Agency ya Kenya Daktari William Samoei Ruto ni gagendere kulia era na gotebuna na ikirania magendero ni chira chiri ya baleta bana nchi asoba choli mu mwaka bw'ikiri bubere na merongebere na ibere okwana se county ya Taita Taveta chinga Kenya rakoba akagwikira na somo ya bwemi sana bwe okwana mana bana nchi mwesike Ruto ni gabolirya basaye kwa mwachinga kibu na tokomanyiwano muri kito Ruth Kemto Titukulia leroni gomura ibuense ya Kenya, Daktari William Ruto, akora ogosasimira kwaye. Ase kanisa ya ASK St. Peter's Bura, yugo toka imeye county ya Taita Taveta. Nigo, airali bagelio na kuera nilingambia mono, asumurandwe litukulia lero. Asa mentako tewabuna, etine chinga kibono, chokoleta aba Kenya amo. Ilikuwa na kibuna ense ya Kenya, ango kinerigo cha ase ebirengo binde. Niwaulize ninyi huku milimani. Muweze kuomba kwa ajili ya taifa letu, nikiwauliza Wakenya wote tuungane katika majira haya ya kuunganisha taifa letu, kuleta Wakenya pamoja, kufanya kazi kwa pamoja, kupanga maendeleo ya taifa letu pamoja, na kushirikiana kama Wakenya katika yale yote ambayo tungetaka taifa letu tuyatimize, ndio tuweze kuwa na Kenya bora. Umura ibuense nigo airali bagelio na kubaliera abantu ba Taita Taveta eira. Yogo chukuhirana na kuigora eke Gwanda kia madini anene madini alia amanyika nitebuna ayon. Mimi nakuja mwezi ujao ili kuweka kiwanda hapa ya ayon o. Tulibadilisha sheria mwaka uliopita. Tukasema hatutaki tena kuagiza kutoka nchi zingine. Ile inaitwa bellet ya chuma. Last year tukafunga mlango na madrisha. Sasa tuko na kampuni 16 inafanya hiyo kazi hapa Kenya. Inaajiri vijana wa taifa letu la Kenya. Inajenga mali katika taifa letu la Kenya. Moja ya hiyo kampuni sasa itakuja kufungua kiwanda hapa Taita Taveta County. Niko boigo abolia baraibonsi kobeka siasa ensemo na gokolera aba Kenya emeremo elibabalirete chira. Asekilia mentako tebabuna chingaki chibono ni chokora magendero kolende tali chingaki chia siasa. Sisi kama viongozi, kuna wakati wakua mwanasiasa na kuna wakati wakua kiongozi. Wakati wakua kiongozi ni kuamua yale mambo hata kama ni magumu lakini yanafaidi watu wako. That is what we must do as leaders. Ama namna gani jameni? Na leo tumeambiwa na mhubiri ati kila wakati iko na majira yake. Sasa majira ya sasa ni majira ya kuunganisha watu wote wa Kenya kwa serikali ya muungano ya Wakenya ndio tuweze kushughulika na changamoto za taifa letu, maendeleo ya taifa letu sote tukiwa pamoja. Asense moyende ni gomura ibwense ya Kenya amentako tababuna na chikobeka chinyomba chimi isano na isato. Chiamagoli ainse kose affordable housing. Ase chinse mochia chakareli eyo gotoka imeye county ya yuya Taita Taveta. Hapa chakaleri, huyu Peter Shake asha nipatia shamba. Na mimi nakuja kujenga ile affordable housing. Nyumba 800. Munaele, hapo chakaleri, sindio? Mimi nakuja kujenga hapo nyumba 800. Na mimi nahitaji vijana 1000 wa kufanya hiyo kazi. Kwa asense moya bashiriki ni gobalia eira yo chikomo bwate sya muraiwense ase chinchira chonsi. Ilikuwa ni kibuna ense ya Kenya ngusukere gucha ase ebirengo binde. Na basi sisi tunakutakia heri njema. Hata unapopanga serikali. Tunataka kukuambia rais tunakuunga mkono 100%. Ngulipoteli yake taseni geta ya TV. Ere tariane, Ruth Kemunto.